tukapitia kwa physiotherapy building also imeisha, na sasa ni kuequip ndio tuwe tunashughulikia watu wale wana shida za physiotherapy kwa njia nzuri. Sasa tulipokuja hapa tumepata tumesaidiwa kabisa na speaker wetu Justin Muturi kuangalia kuzindua the Green Park pamoja na Innovation Center. Na hizo zote mbili ni za maana sana kwa sababu zinahusisha sana vijana, mambo ya ICT, tunafanya mambo ya muhimu hata na wengine kutoka ngambo. Na kuna wakati hata hapo awali tulijaribu kufundisha watu tusome kompyuta ndoani, kufundisha kila mtu anataka, my chief, watoto wengine wanaenda university, basic literacy. Na nakumbuka the first time tulifundisha kama watu 4,000 na tukaendelea zaidi kuifanya ajira, the ajira program, that is wale wanafunzwa sasa stage ya pili ndio wao wanaweza kufanya kazi, virtual jobs, online jobs, particularly for our young people. Na hiyo pia ina another, I think, 12-14 CICs, community information centers, where people are also being trained in our county. Na this recreational place, mahali kuna wifi, kutoka leo sasa watu wamekaribishwa wedding, wanataka kuja kufanya weddings, kufanya kila kitu. Na it's a good thing for a good place to relax and to do whatever it is that people are interested in this particular, including hata hapa tumefanyia cultural festival with the traditional food, tumefanya that. So in that development space, you have really helped us, and we thank the municipality, we thank the education department, the education and ICT, because they are the mothers of these two institutions. And we thank the health department, where we saw even the mother and child hospital again. Martha was very much interested in seeing, you know, such a hospital which is built with not so much money, because we like